CCM, CCM. Taarifa mradi kwa nyumba mganga. Taarifa utekelezaji wa mradi wa nyumba mganga kijiji cha Kasungu utangulizi. Kijiji cha Kasungu kipo ndani ya wilaya ya Kaliua, kina vitongoji vitatu, kina wakazi wapatao 2702. Kijiji hiki kipo umbali wa kilomita 5 kutoka Kaliua mjini. Kutokana na umbali huo, wananchi walazimia kujenga nyumba hiyo ili kupunguza umbali kwa mganga na wananchi waweze kupata huduma kwa masaa 24 tofauti na sasa ambapo wanapata kwa masaa 8 tu. Utekelezaji mwaka 2020 mwezi wa 9 zoezi la ujengaji wa nyumba mganga ya kijiji ilianzisha kwa kutumia mapato ya ndani, yani michango ya wananchi na mauzo ya viwanja vya kijiji. Nyumba hiyo kwa sasa imefikia usawa wa madirisha. Mradi huo utagharimu kiasi cha Tanzania shillings milioni 31,214,645. Kiasi cha fedha kilichotumika hadi hatua iliyofikia usawa badilisha ni milioni 4,820,000. Michango ya wananchi shilingi milioni 1, mauzo ya viwanja ni shilingi milioni 3,820,000. Kwa mchanganuo jumla inakuwa shilingi milioni 4,820,000. Asante. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe kwa ujumla, kwa jina la Nestori Elias Honka, jioni wakati Kaliua. Nasema karibuni sana, mjisikie huko nyumbani. Karibuni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Majina anaitwa Lukanka Rumenyera, ndiye katibu kata kwa kata hii ya Kaliua ambaye nasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, karibu sana katika eneo langu. Asante sana. Basi kwa ni utambulisho, kidumu Chama cha Mapinduzi. Wazo lakini pia kutekeleza. Lakini pia nisisitize mshikamano ambao wanaendelea kuonyesha waendeleze hata katika miradi mingine, ili kuhakikisha kwamba sasa Kasungu inakuwa ni kijiji mmoja ya vijiji ambavyo mtu atakisema akifika anatembelea basi anaona kabisa ni picha, hiki ni kijiji na sio kitu. Juhudi walizochukua, ukiangalia hii ndio inatia moyo. Hata kama kamati inafika, ukiangalia taarifa ilivyosomwa kwamba mpaka kufikia hapa ni nguvu za wananchi, kwa kweli inatia moyo. Mimi niseme katika majumuisho yetu tunalibeba, ili tukaone wenzetu kwamba tunawakamataje mkono, ili kuwapa moyo, ili hata kama wanaendelea kuchangia na sisi kama wajumbe, basi tutaona namna ya kufanya. Naomba kuwasilisha. Mwenyekiti, mimi nishauri upande wa nini, wa maji, kama tulivyoshauri sehemu zingine zilizoenda, maji ya kununua yanaleta shida. Ni bora kama kuna uwezekano ikatengwa fungu, ikachimbwa kisima ambacho kiwekwe tu maboresho mazuri, hata nyumba ikikamilika watakokuwa wanaishi hapa yaendelee kuwasaidia, kwa sababu hapo ukiangalia maji yanapotoka ni mbali, kinyume cha kununua maji kila siku, kwa sababu ujenzi gharama kubwa ni maji ambayo yatahitaji kufyatua tofali, hayo maji yatahitaji kumwagilia kwa ajili ya kukomaza jengo, bado hata matumizi ya manesi madokta watakaoishi hapa yatawasaidia. Mimi nashauri wajenge kisima, wachimbe kisima. Gharama ya uchimbaji wa kisima, mheshimiwa mwenyekiti, sana kama itachukua hela nyingi haizidi 200,000. Ni tofauti na kununua maji ya kila siku. Inaweza kukuta unanunua maji labda inaweza kufika hata 1,500,000 mpaka ujenzi unakamilika. Ni bora sasa wachimbe kisima kisaidie mpaka watakaoishi hapa. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Wa kata hii ya Kaliua pamoja na muuguzi wetu, nimeongea naye pale kwamba anahudumia wananchi kwa mwezi ni 360. Wananchi wengi sana, mdogo wangu. Afya wananchi wa Kaliua na mkoani mwako. Na mazingira haya nyumba inajengwa ni polini. Na kwa umri wako wewe bado ni mdogo. Tunakuomba itakapoisha nyumba hii uhamie hapa, ili uendelee kutupa huduma ya afya. Mkurugenzi ameongea, labda nitumie fursa hii pia kuwashukuru wananchi wa
kijiji cha Kasungu. Kuna muda fulani walikosa huduma kabisa, kwa sababu hiki kituo kilikuwa ni kituo cha kutunzia wagonjwa wa, au waisiwa wa wagonjwa wa corona. Kwa hiyo kwa muda wa miezi zaidi ya 6 nafikiri walikuwa wamekosa huduma kabisa ya afya kwenye eneo hili. Kwa hiyo ilikuwa na lazima kwenda mbali kule mara mpaka au mpaka kwenye kituo cha afya Kaliua. Mimi nashukuru kwa uvumilivu wao na moyo wao wa kuvumilia hiyo hali, lakini pia kwa moyo wao wa kuthamini huduma za afya. Naomba tu waendelee kutoa ushirikiano kwa watumishi wa hapa walioko hapa. Wako watumishi wawili, mmoja yuko kwenye likizo ya uzazi na mwingine ni huyu ambaye tuko naye sasa hivi. Na sisi tutaendelea kutoa ushirikiano na wananchi wa kijiji hiki cha Kasungu wakiongozwa na Mheshimiwa Hoka ili kuweza kuboresha huduma hizi za afya katika eneo hili. Asante. Ndele tuna michango ambayo walio kisha kuchangia, kwa sababu nimesikia kwamba mchango wa wananchi wamechangia kama shilingi milioni 1, lakini vile vile japokuwa wanaendelea mchango wa sekondari pamoja na nyumba hii waendelee kuchangia. Asante sana. Asante. Kwanza mimi nitoe shukrani kubwa sana kwa uongozi wa kijiji cha Kasungu na wananchi wote kwa ujumla kwa nguvu hii ambao wameianzisha na kazi hii nzuri. Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto sana, sio tulikuwa bado tunapata changamoto, kwa sababu wananchi wengi wanafika saa 12, wengine wanakupigia saa 11 na muda huo umeondoka wateja wameshaisha, lakini ukifika nyumbani unashangaa tena simu inapigwa na tunakokaa kweli ni mbali. Kwa hiyo kwa mpango huu wametusaidia sana kuturahisishia sisi kutoa huduma kwa wananchi. Kwa kifupi tu niseme asanteni na niombe ushirikiano sasa ili tuweze kumaliza kabisa hii kazi. Asante. Kwa kweli kwa hapa ni tatizo. Hata mimi kuna siku nilipigiwa simu ni kwa majira ya saa 11, maana sisi madiwani hapa mjini huwa wanashindwa kutofautisha, lakini pia kwa sababu mwakilishi ilikuwa ni haki yao kunipigia kwamba kuna mzazi amefika hapa lakini hospitali Zahanati imefungwa. Mheshimiwa anatusaidiaje? Mimi nilichoambia ni kwamba sogeeni mbele kwa sababu unaelewa hapa hakuna nyumba ya mtumishi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachokiomba Mheshimiwa mwenyekiti kwenye majumuisho yetu leo tuyachukulie kipaumbele. Nilikuwa najaribu kumuuliza Mheshimiwa diwani, anasema hili boma likamilike umepungukiwa kama tofali 700, lakini pia na simenti na fedha zimeisha, na nguvu kubwa kwa mwaka huu umesukumia sana kwenye swala la sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa naomba katika majumuisho ili tuweke kipaumbele kwa sababu hili zahanati iweze kufanya kazi na siku ambazo zisizokuwa za kazi, ina maana ni nyumba iishi tofauti na hivyo ni kazi, na lakini si kwamba inahudumia watu wa Kasungu pia na watu wa Kamsekwa. Gagana namba 12 wanakuja hapa, lakini itatupunguzia pia, japokuwa tuna hospitali ya wilaya karibu, angalau msongamano kwenye hospitali ya wilaya pindi itakapokuwepo. Asante sana. Mtendaji wetu wa kata, wataalamu wetu wote na pamoja na mtaalamu wetu idara ya afya, timu yote ya wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi, na mimi nitumie fursa hii wajumbe wa kamati ya fedha pamoja na timu nzima tuliokutana hapa kwenye mradi huu kushukuru mapokezi, lakini kubwa zaidi tunafanya kazi ya kukagua mradi huu ambao taarifa tumesomewa. Ningeomba mawazo tutoe mchango wa mawazo zeni tufanye majumuisho ya pamoja ili kuona nini ambacho kama halmashauri inafanya. Hivi vinginevyo Mheshimiwa Hoka na wananchi wote pamoja na viongozi tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Naona kabisa malengo mazuri kama tunafikiria kusogeza mtaalamu wetu hapa ili wananchi wetu waweze kupata huduma kwa karibu. Ni jambo jema ambalo pia ni jambo la kuigwa. Tumeona tofali zimefiatuliwa kwa mchango wa wananchi. Kwa nadhani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Nakushukuru sana katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, wewe unakufuatia kwa karibu sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima watu tupite tu. CCM, CCM.